Ah, yes, nimerudi. Hey, umerudi, hey, haraka aje. Nipee kiremba sasa. Sikuwa nimpeleke mbali. Aya, ako kadema juangi unakuanga mokorino. Haka juangi? Aya, yenta kofia yangu. Nikujificha. Mbaka ile siku mlikuwa kwa club. Kwanza hiyo siku, nilikuwa nimeficha kiremba. Wapi ya hii? Nilikuwa kwa matako. Hey, we do you wanna mali. Gai, wache zile kiwe. Hey, kirimo huko. Gai. Gai. Nilieka mfuko ya nyuma bana. Dile wana. Dekirimo huko. Gai, na nimepatana na manzi yako. Gani? Na Nancy ama Rachel ama nani? Si. Mary? I think hujai niambia jina kaa hiyo. Si Nancy. Wezi hao watatu. Si hao. Kuna manzi yako. Nani? Oh, Margaret. Ule wa nini wa form 4. Ai, hiyo jini. Hiyo jina hapana. Hiyo jina ni sio Margaret. Ah, Margaret ni yeye demo wangu. Si Margaret. Hapo kuna nyumba iko hapo hivyo. Oh, kwa kina Sera na huyo tuliachana juzi. Si huyo. Hiyo jina iko na M. Margaret si kubwa kama Margaret. Think huko. Oh, unaona kuna tank fulani, kuna watu walijenga tank. Oh, nime ile iko juu. Iko juu, iko huko juu. Ah, huyo ni Masi demo yangu bado. Si Masi. Hiyo jina haikuwa Masi. Ai? Haikuwa Masi. Kuna ukiteremka na hii njia before ufike Deliverance, si pale kuna unaona pale kwa kona. Oh, huyo ni Dorcas. Akwaje? Si huyo. Unaona hapo kwa kona? Si kuna nyumba iko hapo iko na tank. Oh, tank ya ile ama. Kuna nyumba iko hapo na tank. Nyumba Au ni Miriam mule wa church ile anakina nani? Hapo ni mbele kidogo. Tank fulani ya tank ya walijenga juzi. Oh ni Wamboisi walitoka na huku Kamakis. Walikuja mwingine juzi. Okay, huyo ni mweupe hivi. Mweupe hivi. Alafu si mnono sana. Ako hapo katikati. Alafu kwao hiyo tank walijenga ni ya plastic. Na iko juu. Na imejengwa juu. Ni ZP yule mfupi. Hiyo jina iko na M. Hiyo jina iko na M. Umesema si Masi na Margaret. Si hao. Okay, hiyo jina si ndefu hivyo. Kuzi Wamboi tuliachana juzi. Lakini huyo zi. Miriam na yeye, hai niliona hata hafui vilemba vizuri, tukaachana. Huyo zipi, kuna sistake anaitwa, anaitwa Maureen. Ah, si hao Maureen kwenye alikuwa huku ameenda tu saa hii. Serious? Sindio. Maureen? Alikuwa hapa. Saa hii? Yani ushakula mtu already? Haa, ni mimi mwambia aende man. Si mimi alikuwa nakuja jioni bana. Main tena? Saa huu naye anataka nini. Si alikuwa sleepover. Hii jana. By the way, unajua huyo amesema kwanza anakuja? Haa, ni Marion. Onne, anaitwa Marion. Huyo anaitwa Marion. Amesema anakuja. Mbona unashtuka? Si huu alikuwa hapa zipini sistake. Serious? Gai. Pati uzuri ni, hanijui, Mario najijui mii na kuanga mukurino. Haya. Uwe anajua na kuanga gangsta. Kai. Jesus, heri mimi.